Praise the Lord. Praise the Lord, church, and our viewers. I believe the Lord has sustained you, and we welcome you to our online service this day. So let's bow down and pray as we invite the Holy Spirit to guide us through the service. Our dear Father, we thank you this morning, and we praise your name, Jehovah Father. Thank you for your goodness, Lord. Thank you for your love, Jehovah Jireh. For it's another day, Lord, that you have enabled us, Jehovah Jireh, to hear your word, King of King Father. And this morning, Father, we thank you, Lord. We worship your name, Jehovah Jireh, as we pray, King of King Father, from the beginning of the service, Lord, till the end of the service, Lord. May you minister into our heart, King of King Father. And as we welcome our praise and worship team, Jehovah Jireh, as our praises goes on high, Lord, let your presence come down to us, Lord. For the glory and honor of your name, Jehovah Jireh, we worship you and we praise your name, King of King Father. Praying, Lord, let your kingdom come, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ. We thank you and we praise your name, Jehovah Father. It's by the mighty name of Jesus that we pray and believe. Amen. So, our dear viewers, we welcome you again. This is Tumaini Worship Assembly, where Jesus cares, and we love you all. So, as I invite the praise and worship team to minister into us. My name is Deacon Njuguna, and I will welcome you all. Now, it's my belief and my prayer that at the end of the service, each one of us will hold what the Lord wants him or her to hear and even to hold. May the Lord bless you as you listen and you watch us. Amen. Praise the Lord, church. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika session ya praise and worship. And let's go before the Lord. We worship him as who he is, for who he is, for what he has done in our lives, for what he has done in our church, what he has done in our nation. For he is God and there is none like him. He reigns and he will forever reign. Praise the Lord. Let's go before the Lord in worship. Hallelujah, hallelujah. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Come on.
Kitini chalema, za enzi Bwana tukutukuza.
Twakuinua kwa uwezo wako. Twakuheshimu kwa neema yako. Twakuheshimu kwa wingi wa fadhili zako. Uabudiwe siku ya leo. Uinuliwe siku ya leo. Umetukuka Mungu wa haki. Uinuliwe mtakatifu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi ya leo twakuinua. Asubuhi ya leo twakuheshimu. Asubuhi ya leo twasema mtakatifu. Tukulinganisha na nini Bwana? Tukulinganisha na nani Bwana? Wewe utalinganishwa. Hautafananishwa na lolote. Umetukuka asubuhi ya leo. Umeinuliwa juu asubuhi ya leo. Wewe ni ngome imara. Wenye haki wanapokukimbilia wanakuwa salama. Asubuhi ya leo Mungu twakukimbilia. Twakimbilia kitini chako. Twakimbilia chini ya damu iliyo na nguvu na uwezo. Asubuhi ya leo tunakuinulia mioyo yetu. Tunakuinulia mioyo yetu. Tunakuinulia maisha yetu. Tunakuinulia Bwana haja za mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tukochea mikononi mwako Mungu wetu. Tukochea neema zako. Katika jina la Yesu. You are worthy Father. We worship and adore you. He is our Father. We worship and exalt you. Our good Father. We worship and lift you God. He is the solid rock in which you stand. You are worthy King of our glory. You are all that we need. We worship you Jesus. In the name of Jesus. What is your name? He is worthy. You are worthy Lord. He is mighty. He is precious and he is glorious. We give you adoration, Lord. None compares to him. We worship the Lord. None compares to our Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There's none like him. He is Alpha and Omega. The beginning and the end. The name of Jesus. The name of Jesus. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Pokea sifa na heshima.
na heshima Takupa sifa Takupa Bwana Takupa sifa Inua mikono tumwambie oh, Takupa sifa Takupa sifa na heshima Takupa sifa Inulia Yesu mikono chutu mwambie Sikwa zote ni zake Yesu Takupa sifa, takupa sifa na heshima. Takupa sifa, haleluya, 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 pokea sifa Bwana. Takupa sifa na heshima. Pokea sifa na utukufu. Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mwaminifu, twakuheshimu kwa umbali umetuleta Bwana, si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini imekugharimu Bwana, imegharimu mkono wako juu ya mtazamaji wetu Bwana, imegharimu mkono wako Bwana kwetu kutuzingira, kutulinda, umekuwa maficho yetu, umekuwa ngome imara ambalo wenye haki wakilikimbilia, tumekuwa salama chini ya ulinzi wako Bwana, na hata taifa letu Niko chini ya ulinzi wako Bwana Niko chini ya neema na kibari chako Mungu wa haki Twakojea mikononi mwako Utubariki na ututende mema Tuangazie na neema zako Bwana Maana pasipo wewe hakuna tuliwezalo Twajisalimisha kwako Enda nasi Mungu wa haki Katika jina la Yesu Kristo Twaomba na twashukuru Amen, amen Karibu tunapoimba sifa Kidogo ili tuingie katika neno la Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Na kukaribisha mahali popote ulipo, you can give praise to our God. Hallelujah. Twakupa sifa Mungu wa majeshi. Unastahili sifa zote. Shangilia, beleza kotu na kuabudu, eme.
kurukia. Hallelujah, tunakurukia. Amen, amen. Tunakurukia. Rukia, Yesu. Hallelujah, tunakurukia. Amen, amen. Oh, tunakurukia. Hallelujah, tunakurukia. Amen, amen. Tunakurukia. Yesu. Hallelujah, tunakurukia. Amen, amen. Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Kama si wewe Yesu ningekuwaje. Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Oh, kama si neema yako ningekuwaje mimi. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Oh, kama si damu yako ningekuwaje mimi. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Oh, kama si msamaha ningekuwaje mimi. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Chi tukupa sifa, utukufu na heshima ni zako Bwana. Kipindi hicho tunaenda kuingia katika kipindi cha neno. Nani najua kwamba utabarikiwa, utainuliwa. Usiondoke katika mtandao huo, ubarikiwe na neno la Mungu na liwe msaada katika maisha yako katika jina la Yesu. So it's my humble duty to welcome the servant of God in Full Gospel Churches of Kenya, Tumaini Worship Assembly in Keno, between Keno and Othero in Nairobi. And God bless you as you hear the word of God. May the word of God work for you in the name of Jesus Christ. Karibu mtumishi wa Mungu. Yes, tunaweza keti, tunaweza pata viketi vyetu. May God bless you. May God bless you. Ninashukuru Mungu wetu asubuhi ya leo kwa sababu ya kutupa nafasi iliyo nzuri na wakati ulio mwema. Baada ya wiki mzima, Mungu wetu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametuhifadhi, na tunalishukuru jina lake kwa sababu ya uzuri wake. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, nimempenda kwa sababu ya ulinzi wake na pia kwa sababu ya wokovu wake. Tuwapenda nyinyi wote na watu wa kanisa la Tumaini hapa Uthiru, hapa 87. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu, Mungu wetu apate kuwabariki sana. Nataka kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na napoleta neno la Mungu, nataka mahali popote ulipo tuweze kuwa na wakati mwema wa kulisikia neno la Mungu, na baadaye tuweze kuwa na wakati wa kuomba pamoja katika jina la Yesu. And I want to speak about I want to speak about favor. Nataka kuzungumza kuhusu kibali, na sio kibali tu, lakini nataka kuzungumza kuhusu kibali ambacho sio cha kawaida, special favor. Na katika neno la Mungu na katika Biblia kuna watu ambao walitembea katika favor hii, ama katika kibali hiki ambayo tunasema sio cha kawaida. Kuna mambo ambayo ni ya kawaida na kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Na mwezi huu tulipokuwa tukianza mwezi wa saba, tulisema ya kwamba ni mwezi ambao tunahitaji special favor ya Mungu, kwa sababu mwezi huu ndio mambo mengi imefunguka, na ndio tunaingia katika kusocialize na watu. Baada ya miezi mitatu ambayo tumekaa kama tumejifungia, watu walifunguliwa waweze kwenda kutagemana na watu, waweze kwenda katika biashara zao bila uoga. Lakini mtu mmoja akasema ya kwamba hata kama kumefunguliwa, sio ya kwamba ugonjwa umekwenda, lakini jambo liloko ni kwamba imefunguliwa kwa sababu ya economy isiende chini, lakini ugonjwa ugali unapanda na unaenea katika maeneo yetu na katika ulimwengu wote. Kwa hivyo mwezi huu wa saba na miezi ambayo inaokuja, tuahitaji kibali cha Bwana. Tuahitaji something that is special ili tuweze kuenenda na tuweze kufaulu katika maisha haya yetu katika jina la Yesu. Na katika neno la Mungu nataka tusome katika kitabu cha in the book of Esther, we read chapter number 3 and verses number 2 to 7. Esther chapter number 3 and we read it from verse number 2 to 7. Let's first of all read. And the Bible says, all the loyal officials at the king's gate knelt down and paid honor to Haman, for the king had commanded this concerning him.
But Mordecai, who would not kneel down or pay him honor, verse 3, then the royal officials at the king's gate asked Mordecai, why do you disobey the king's command? Day after day, they spoke to him, but he refused to comply. Therefore, they told Haman about it to see whether Mordecai's behavior would be tolerated, for he had told them he was a Jew. When Haman saw that Mordecai would not kneel down or pay him honor, he was enraged. Verse 6. Yet having learned who Mordecai's people were, he scorned the idea of killing only Mordecai. Instead, Haman looked for a way to destroy all Mordecai's people, the Jews, throughout the whole kingdom of Xerxes. And verse number 7, in the 12th year of the king Xerxes, in the first month, the month of Nisan, they cast the power that is the Lord in the presence of Haman to select a day and month, and they allot on the 12th month, the month of Adar. We read also the same book, chapter number 6, we read verse number 3 and verse number 5. Chapter number 6, we read verse number 3 and verse number 5. The Bible says, what honor and recognition has Mordecai received for this? The king asked, nothing has been done for him. His attendant answered, verse 4, the king said, who is in the court? Now Haman had just entered the outer court of the palace to speak to the king about hanging Mordecai on the gallows he had elected for him. In verse number 5, his attendant answered, Haman is standing in the court. Bring him in, the king ordered. Na siku ya leo, kama vile nimekwambia, nataka kusukumuza kuhusu kibali ambacho sio cha kawaida. Na tunaposukumuza kuhusu this favor or this special favor, we are saying it is when someone acts graciously. When someone acts graciously. Wakati ya papo mtu amefanya kitendo cha neema, kitendo ambacho haukustahili kupata. Kitendo ambacho haukustahili kukutana nayo. And that's why we are saying it is when someone acts towards you graciously. We can also say, when we are talking of this special favor, we are saying when someone acts kindly towards you. Wakati mtu ametenda mambo ambayo ni mazuri kwako, mambo ambayo hukuyatamani, mambo ambayo sikuyatamani, mambo ambayo hukutarajia, utakutana nayo katika jina la Yesu. It is when you have an advantage over someone. It is when you have an advantage over the others. Wakati ambapo umepata advantage juu ya wengine, umepata ile advantage juu ya wengine, umekuwa na wengine, lakini wewe umekuwa considered. We are also saying it is when you are considered over the others. It is when God's will is upon you. And when we are talking of God's will, we are talking about the approval of God. When God approves you, when God approves your kind acts, when God approves you, you are kazi yako, when God approves your ministry, when God approves your family, we are saying this is the time when you are walking under special favor. Wakati ambapo mtu anatembelea kibali hiki ambayo sio cha kawaida, mambo inatendeka kitofauti. Na ndio nilisema ya kwamba mwezi huu ambayo ni mwezi wa saba, tuahitaji kibali, tumekuwa na kibali. Ni kwa sababu Mungu ametupatia, tumekuwa na kibali, tumekuwa na favor ya Mungu. Kwa sababu Mungu amelinda watu wake, amelinda afya zetu. Lakini katika wakati huu ambayo milango imefunguliwa ya biashara, ambayo milango imefunguliwa watu kusafiri kwenda manyumbani kule ambao hawajaenda, na tumeshuhudia baada ya kufunguliwa watu the following day watu walisafiri sana. Na kwa hivyo, kama vile ambavyo tumekuwa tukiambiwa, ugonjwa huu haujipeleki, ni ndio unapelekwa. Lakini kitu ambacho nataka kukuambia, tukiwa katika wiki ya pili ya mwezi wa saba,
Wakati huu wote mambo haya yanayotendeka kwa sababu kuna mambo ambayo hatuwezi kujizuilia. Kuna watu ambao wanatuhitaji. Kuna watu ambao wanatutegemea sana. Na wakati mwingine tunahitajika tuende na tuweze kuwa na vikao na wao. Lakini wakati kama huu ama wakati kama huo tuwahitaji kibali ambayo sio cha kawaida kutoka kwa Mungu ili tusije tukapatwa na janga hili, tusije tukaagamia na janga hili. Na kwa sababu kulionekana kana kwamba kanisa ndio inaweza sababisha ugonjwa huu, wakati huu watu ambao tunaita ni wa kanisa, watu ambao ni wa Kristo wakipanapokutanika, tunahitaji kibali ambayo sio cha kawaida ili tuweze kulindwa, tuweze kutembelea katika kibali hiki. Isije maneno ambayo imenenwa inapigwa muhuri katika jina la Yesu. Na katika neno la Mungu mahali ambapo tumesoma, tunaona Mordekai na tunaona mtu ambaye anaitwa Haman na tunaona mfalme wa nchi hii. Lakini nataka kusukumuza sana kuhusu kibali ambacho sio cha kawaida, special favor that befallen the life of Mordecai. And the Bible says clearly ya kwamba hata Haman alielewa mtu huyu sio wa nchi ile yao. Mtu huyu ambaye anaitwa Mordecai alikuwa a foreigner, alikuwa a slave, lakini Mungu alikuwa amempatia kibali akapata akiwa foreigner, akapata kibali cha kupata kazi katika ikulu ya mfalme ama katika nyumba ya mfalme ama katika palace ya mfalme. Na hiyo ndio kibali ambayo ninazungumza juu yake, ya kwamba tumekuwa na kibali hicho. Lakini kuna wakati ulipofika huyu Mordekai akapata kibali ambayo sio cha kawaida. Mungu alikuwa amemjalia kibali. Lakini this time round Mungu ametamani kumwaga kibali, kuachilia kibali sio cha kawaida katika maisha ya Mordekai. Na Mordekai alikuwa Myahudi, na Myahudi alikuwa amempenda Mungu wake. They regarded God when it comes to the issue of worship. They regarded God. And that is why in chapter number 3, Haman alikasirika. Na alipokasirika, alikasirika ni kwa sababu katika nchi hii ya Haman watu walizoea kuabudu miungu. Na kwa hivyo yeye kuinamiwa na watu ilikuwa desturi. Lakini katika maisha ya Mordekai desturi yao ilikuwa kuinamia Mungu aishie milele. Desturi yao ilikuwa kuinamia Mungu wa Israeli. Hawakutabua miungu mingine. Hawakupatabua Mungu mwingine, walitabua Mungu aliyewatoa katika hadithi ambazo alikuwa anasizikia ya kwamba Mungu huyu wa Israeli aliwatoa katika nchi ya Misri. Akawapitishia jagwani, akawapatia chakula jagwani, akawavukiza katika bahari ya Shamu. Wakafuka hata mto Yordani ukiwa umejaa ama umefurika. Na kwa hivyo angeinamia miungu, angeinamia mtu yoyote kama sio Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa mlango wa 3, huyu mtu ambaye anaitwa Haman akakonsort na akaelewa huyu ni Wayahudi, na alikuwa anataka kumuua Mordekai peke yake, lakini ili aweze kujulikana ya kwamba ana mamlaka akabadilisha nia yake na akasema ya kwamba nitaua Wayahudi wote. Na aliposema hivyo akaandaa mti ambao unakaa kama mti ambao ni mrefu ili aweze kumweka Mordekai pale, na akaandaa njia zote za kuweza kummaliza Mordekai. Lakini remember, Mordekai alikuwa amepata kibali mbele za Bwana na mbele za mfalme. Na katika neno la Mungu, katika
neno la Mungu. Kuna watu ambao, when it comes to God, when it comes to God of Israel, when it comes to God of Isaac, the God of Abraham, the God of Jacob, and the God who gave His only begotten Son, ili ulimwengu wote uweze kuokolewa na tupatikane mimi na wewe. When it comes to that, they did not negotiate about it. And Mordecai was one of these people, one of these characters in the Bible, who did not comply, who did not negotiate when it comes to the issue, when it comes to the worship, when it comes to prayers, when it comes to the altars. And there are few people in the Bible, when it comes to the world, to the worship of God. Shadrach and Meshach and Abednego, in the book of Daniel, chapter number 3, we can lean, and they told Nebuchadnezzar, let it be known, if it is about our God, we are not going to bow the image. When it comes to worship, and Mordecai was such a character. When it comes to prayers, we read about Daniel. In the book of Daniel, chapter number 6, when it comes to prayers, Daniel akasema ya kwamba, kama ni atafutwa ni tafutwe, nata kama ni tapatikana, ni patikane, nikiwa katika maombi. Hata kama maombi imesimamishwa. Hata kama maombi imesimamishwa katika nchi yetu, katika nchi hii, Daniel akaamua, sitakosa kuongea na Mungu wangu. Afadhali nife, afadhali munipeleke, kule mtanipeleka. Afadhali nikufe, lakini nikufe kama ninamtafuta Mungu katika maombi. When it comes to the altars, we see Gideon in the book of Judges, chapter number 6. Gideon, Biblia inamuonyesha kama mtu aliyetoka katika kabila ambayo ni dhaifu sana, ambayo haikuwa na nguvu, na hata kama anatokewa na malaika anasema iwanje itakuwaje, sisi ndio kabila ambayo ni dogo sana, haina nguvu, haina uwezo, na sasa umekuja kwangu ili niweze kukombea Waisraeli. Na Biblia inasema ya kwamba waliposukumuza na malaika wa Mungu, akaamua ya kwamba nitaondoa madhabahu yote ambayo sio ya Mungu, na nitengeneza madhabahu ya Mungu. Kuna watu ambao wana character nzuri, and these people, and Mordecai was such a person who had this character. And na wakati Mungu alipotaka kumtembelea, Mungu alipotaka kumwaga kibali ambayo sio cha kawaida, kiliweza, kibali hiki ambayo sio cha kawaida, kiliweza kumtafuta mahali alipokuwa. Biblia inasema ya kwamba wakati in chapter number 6, ukisoma kutoka chapter number 3, it is a good story, lakini in chapter number 6, kwa sababu ya muda wangu, tunaona ya kwamba Mordecai anakuamilia ya kwamba sitainamia mtu yeyote kama sio Mungu wangu. Anaomba ya kwamba hata katika nchi yetu na katika Wakristo tulio nao na Wakristo wote wa ulimwengu wote, na ambaye ananisikiza, ni vizuri kuelewa ya kwamba ni vizuri kuchanganya imani yako na mambo mengine. Afadhali ukufe, lakini mbingu ijue ya kwamba ulikufa kwa sababu ulikuamilia kwa Mungu, kuliko kukaa hauhai lakini maisha ya mbinguni ikukose. Na Mordekai akasema, kama ni kukufa nikufe, kama ni watu wa kwetu wakufe, lakini hatuwezi enda kinyume na vile tulivyofundishwa na mababu zetu, vile tulivyokuta watu wakifanya, vile tulivyokuta desturi zetu za kumwabudu Mungu wetu. Na siku ya leo ninakusihi usije ukabadilisha kile ambacho ulielewa, kile ambacho ulitafuta, kile ambacho ulipokea, usije ukabadilisha kwa sababu ya mambo ya hapa duniani. Na Biblia inasema ya kwamba usiku mzima mfalme hakulala. When there is a special favor, hata wafalme hawalali wakifikiria mtu ambaye Mungu ameruhusu special favor iwe juu yake.
Na neno inatuambia kwamba wakati ambapo Hamani amemaliza mambo yake na Mungu kabla ya masaa machache ili kesi ya Mordekai iweze kumalizika na ya kesi binguni ikafanyika ya Mordekai. Na Mungu akafanya huyu mfalme asilale. Aki na Mungu akamwelekeza katika mama katika vitabu na akaitizo vitabu za kumbukumbu na alipokuwa kipekua pekua akakuta ya kwamba kuna mtu mmoja alifanya kitendo kizuri na akauliza. Inaamini ya kwamba katika nchi hii sio Mordekai alifanya matendo mazuri, lakini kwa sababu fefa ya Mungu ilikuwa juu yake kutoka mwanzo na sasa kibali ama special favor iko juu yake, mambo inaanza kubadilika. Na mfalme anauliza, huyu mtu alipatiwa nini? Huyu mtu aliyefanya mambo haya alipatiwa nini? Na akauliza, ni nani aliye katika uwanja huu? Na kukasemekana ni Haman. Na neno linasema ya kwamba Haman alikuwa anaingia katika ikulu ili kuelezea mfalme mambo ambayo itaendea Mordekai. Na Mordekai akikufa, hao wengine Wayahudi wote walikuwa wafuate na waweze kuuliwa pamoja na hao. Lakini jambo liloko ni kwamba already kesi ilikuwa imekatwa kwa sababu ya Mordekai, manabii upande mmoja kwa sababu ya adui zake na upande mwingine kwa sababu ya Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, wakati ambapo mbingu imeketi kwa sababu yako, mbingu imeketi kwa sababu yangu, na maandui wameketi katika upande ule mwingine, wakaweze kukata kesi yao, lakini kesi ya Mungu ikaweze kushinda hata hizi zingine zote. Na Mordekai akukaulizwa, na ukisoma mistari hiyo mingine yote utaona Yakoba Mordekai Haman alipoitwa akasema Yakoba, ni nani mwingine anaweza heshimishwa isipokuwa Mordekai? Lakini Mordekai isipokuwa Haman, nani anaweza heshimishwa isipokuwa Haman? Na alipojiambia hivyo moyoni mwake, mfalme akamuuliza, mtu ambaye ametenda mambo mazuri anaweza heshimishwa namna gani? Kuna mambo ambayo alieleza, akasema ya kwamba apatiwe pete, afarishwe nguo ya ufalme, awekelewe katika farasi na kusumbukwe mji wote. Ijulikane ya kwamba hakuna mtu mwingine mfalme amekubali kumheshimisha. Wacha nikwambie, heshima ukipata hapa duniani hata mbinguni unapata heshima. Na ninakuombea katika jina la Yesu, hata hapa duniani upate heshima na hata mbinguni upate heshima. Na wakati mbinguni imeachilia heshima yako, itajulikana ya kwamba kuna mtu aliyeheshimishwa na Mungu, na hata wafalme wa duniani wamheshimu. Na mfalme akamwambia Mordekai, nataka hivyo umefanya, umesema umfanyie. Akamwambia Hamani, mfalme, hivyo umesema, kusiwe na kitu kimoja kitakosekana. Uhakikishe ya kwamba Mordekai amefanywa mambo hayo yote. Nataka kuona aibu ya aina gani ambayo Haman alikuwa nayo, aibu ya aina gani ambayo Haman anaenda kuambia watu wake. Ni kwa sababu alikuwa amepasha habari ya kwamba anataka kumuua Mordekai, lakini sasa yeye ndiye anayesunguka nchi yote akisema ya kwamba kuheshimika ni huyu mfalme ametamani, amependa kuheshimisha Mordekai. Aibu ya aina gani? Inaomba kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Isaia ya kwamba mishale yote, hakuna mshale wowote ambao umeandaliwa na ndui utakamilika katika kazi yake. Ninaomba hivyo katika jina la Yesu. Muhammad alikuwa ameandaa mishale, alikuwa ameandaa silaha za kumaliza Mordekai, lakini Mungu alisabaratisha mipango yake.
Inaomba Mungu akasabaratishe mipango yote ambayo imepangiwa kule gizani katika jina la Yesu. Kama mbingu hainja kumbali, inaomba ya kwamba mipango yote ya imbilisi isikamilike katika maisha yako. Isikamilike katika nchi yetu. Isikamilike kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Unajua inasemekana ya kwamba wakati huu watoto wetu wasio wasichana wandogo ambao hawaendi shule, na hii inatia hofu, miezi sita tutakuwa na wao. Na wale ambao pengine hofu ya wazazi ni kwamba wale ambao wamebaki, especially wasichana wetu na vijana wanaume ambao wengine wamejiingiza katika madawa ya kulevya, wengine wetu vijana wetu wadogo wasichana wamepata mimba. Lakini jambo lilo ni kwamba siku ya leo inaomba ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni akalinde wasichana wetu, akalinde wafurana wetu katika jina la Yesu. Kwa sababu ni mpango wa shetani watoto wetu waharibiwe maisha yao. Na siku ya leo katika jina la Yesu, kama vile Mungu alivyo zabaratisha mipango ya Haman, akazabaratisha mipango mibaya juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuna mambo machache ambayo nataka kukuambia. Ambayo nataka kukuambia vile ambavyo special FIFA inapoanguka katika maisha yetu, vile inavyofanya kazi kwetu, na vile ambavyo inavyotusaidia. Number one, when special favor is upon you, this favor will locate you wherever you are. This favor will locate you wherever you are. Mordecai was at the gate. Alikuwa mtu ambaye ni kama mtu ambaye hana mahali pa kusimama, isipokuwa Mungu wake alisimama na yeye, lakini hakuwa na mahali pa kusimama. Ni kwa sababu yeye alikuwa foreigner. Lakini this special favor, he had favor kwa sababu alikuwa amepata kibali cha kufanya kazi katika ikulu. Lakini special favor ilipoaguka juu yake, this favor located him wherever he was. Alikuwa at the gate, and this special favor, when it located him, ilimpeleka mpaka mahali andui yake alikuwa amekalia. Aliambiwa amka, Mordekai aketi hapa. Kwa hivyo it locates you, it doesn't matter wherever you are. And when the favor, tulisema ya kwamba it is when someone acts kindly towards you, when we are talking of special favor. And we can see this kind of special favor upon the life of Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa mtoto wa nyumba ya mfalme, lakini kwa sababu ya hali yake aliweza kuenenda na akaweza kukaa katika mahali ambapo ni duni sana. Lakini when King David acted kindly on him, this special favor located him wherever he was, na akaletwa katika ikulu ya Daudi. Hata kama alikuwa anaambia mfalme, mimi ni kama umbwa, kwa nini nikuje kukaa katika meza yako? Mimi ni kiwete, kwa nini nikae katika nyumba, katika meza yako? Akaambiwa kwamba special favor has located you. May the special favor of God locate you wherever you are. In this month of July, may the special favor of our God locate you as the way as it located Mordecai, and also it located Mephibosheth. Even Esther was located. Esther alikuwa mtoto ambaye hakuwa na wazazi wake. In fact, Mordecai akamsaidia. Alikuwa anko yake, na alikuwa katika gate, na alikuwa auawe. The only hope of Esther alikuwa auawe. Lakini Mungu akamwaga special favor upon the life of Mordecai, and he saved the whole tribe of Jews. Na omba ya kwamba FIFA ya Mungu
ikaweze kukulocate mahali ulipo katika jina la Yesu. Number two, when the special favor is upon you, this special favor destroys, it breaks the limitations, the barriers that prevents you from ascending or arising to your position. Wakati mwingine tu nyota zetu zinang'aa vizuri, biashara zetu zinaenda vizuri, lakini kuna vizuizi nyingi katika jamii zetu. Unapata mshahara mzuri, lakini mshahara huu wako haukusaidii, kwa sababu unapopokea mshahara ni kama kana kwamba you signed a covenant ya kwamba mshahara wako mtakuwa mkigawana na magonjwa sio yako, sio ya watoto wako, lakini ya watoto wakwenu, watu wa jamii yenu. Inafika mahali unaambiwa ya kwamba sasa huku ng'ombe simegojeka, huku mashamba inataka kulimwa, hakuna dawa ya nini, mama ni mgonjwa, ndugu yako ni mgonjwa. And these are the things that I'm talking about. These are the barriers. These are the limitations. That needs to be broken by this special favor that prevents you from arising or ascending to your position. May God destroy these barriers. May God destroy these limitations katika jina la Yesu. Wengine wetu hatukuzaliwa tuwe vile tulivyo, lakini kwa sababu ya mambo isiyoeleweka tumajikuta ya kwamba it is like tunapiga time, hatusongi, lakini miaka inasonga. Ninaomba Mungu akaweze kumwaga special favor juu ya maisha yako, so that this special favor may break the yoke, may break the barriers, may bring down the limitations that prevents me, that prevents the church of God to arise, to ascend to its position katika jina la Yesu. And in this case, Haman was the barrier to Mordecai, because hakumtakia mambo mazuri, lakini Mungu alipomwaga special favor ilivuja nira zote ambazo zilikuwa zimefunga Mordecai mpaka ascend to the position. Praise the name of the Lord. And when he was ascending to the position, Esther alikuwa katika ikulu. So the whole, it is like the whole tribe of Jew ilikuwa ndani. If you are not favored, when this special favor comes, you will be recognized. You will be honored. May God honor you. May God recognize you. May God recognize your ministry in His work. May God honor even your family. May God honor you. Katika jina la Yesu. If you read chapter number 6 and verse 3 to verse number 9, you will see how God honored. And God made Mordecai to be recognized. I don't have time to read those verses, but they are very powerful verses.
They are very powerful verses. And these verses, in the occasion of Papa, Mordekai, akaweza kuheshimika, na alipoheshimika, anawale ambao walikuwa kwa king, anawale ambao walikuwa bali, walielewa, ni kwa sababu, when you are honored by the king, your news itaenda bali. Inaomba ya kwamba, katika mwezi huu wa saba, Mungu akapeleke habari zako bali, vile Mungu honor because he was faithful at the gate. Alipoona mambo mabaya inatendeka katika ikulu, alikumbuka maneno ya Yeremia ambayo inasema ya kwamba ombeeni nchi hii, in the book of Jeremiah 29. Akakumbuka maneno hayo ya Yeremia ambayo aliabdikia watu wa Yahudi waliokuwa katika nchi ya ugeni. Akaambia kwamba ninajua mateso mlioyapitia, lakini Mungu anasema ya kwamba ombeeni nchi hii, ombeeni nchi hii, ombeeni nchi hii. Ikifaulu, imefaulu mkiwa ndani. Ikitajirika, itatajirika mkiwa ndani. Na kwa hivyo Mungu akaweza akaweza kuheshimu mambo inaharibika. Wanaiangalia tu hivyo iharibike. Lakini siku ya leo ninakuomba katika jina la Yesu, remain faithful in the ministry. Remain faithful in wherever you are. Mahali umeajiriwa, remain faithful. Shilingi kama sio yako, wachana nayo. Kama mahali ambapo umeambiwa usiingie, usiingie. Lakini kuwa mwangalizi wa kazi ambayo uko. Kama ni nyumba ya Mungu, kuwa mwangalizi wa nyumba ya Mungu. Ukiona kitu kibaya kinatendeka, kitangaze, piga filimbi. Kwa sababu usipopiga filimbi, Ezekieli anasema wewe ndiye utakayeulizwa. Na kwa hivyo siku ya leo ninakuomba ya kwamba baada ya mambo hayo maini ambayo nimeyasema, jambo la tano, remain, be faithful and remain holy and God will reward you at the appointed time. As he remembers you, it is good to understand that God is in control even when it seems not. It's good to understand when you remain faithful and nothing seems to happen, God is in control. Even when it seems that God is not in control. Because hata wakati kama huu, kunaonekana ni kana kwamba watu wa Mungu wanaenda wakipoteza. Lakini when we remain faithful, kuna siku Mungu atakuja kutuliwani ambao wanaomtafuta katika jina la Yesu. And God, when he comes to reward you, he will break the natural order, the natural protocols, the natural procedure ambazo zinafuatwa. Unajua kwa nini nasema hivyo? Mordekai alikuwa kama angeheshimishwa katika the natural order, the natural protocols, the natural process. Ninasema kikao wakeketi, wachunguze huyu mtu ni wa wapi, waangalie huyu mtu ni wa wapi, aweze kuwa vetted, but God has already vetted Mordekai for recognition. Kwa hivyo, what I'm saying, ninapomaliza ni kwamba, ni kuomba Mungu, anapokuja, ili aweze kukuheshimisha, he does not follow the protocols. May God break the protocols. When special favor locates you, all protocols are unobserved. I'm saying all procedures are unobserved. Katika jina la Yesu. May it happen in your life. May it happen in the month of July. Katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Mungu wetu ametubariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi ambacho tumekuwa abere zake akinena pamoja nasi. Na inaomba ya kwamba Mungu, hata kama hakuna kitu kinatendeka kwa maisha yetu, remain faithful. Kama vile Mordekai, hata kama aliteswa kwa gate, lakini wakati alipoona mambo mabaya ikitendeka, alitangaza na akasema, siku moja
Mungu alikumbuka kitendo kile. When special favor is upon you, all protocols are unobserved. May God allow this special favor in your life, in your family, in your business, in our nation, to our leaders, and to every corner of our nation. Katika jina la Yesu. Nataka kuombea mtazamaji wangu na ambao tuko na wao ndani. Nataka kuwaombea ili Mungu akaweze kuruhusu kibali chake. This special favor. Una kibali kwa sababu uko hai. Una kibali kwa sababu unaweza kulea watoto wako. Una kibali kwa sababu umeajiriwa, na hata wakati huu wa corona hukupoteza kazi yako. Na hata kama ulipoteza kazi yako, Mungu pekee amekufungulia mlango mwingine. But you need this special favor that makes you to be located wherever you are. Like Mordecai, and then in the also in the case of Mephibosheth, also in the case of Esther. Katika jina la Yesu. Niruhusu nikuombe adhuhuri ya leo. Niombe Mungu andamane pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu wetu na baba wetu, siku ya leo umenena pamoja nasi. Na Mungu wetu, ninaomba kibali ambayo sio cha kawaida ikaweze kuadamana pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Mungu wetu, kibali hiki ambacho Bwana ulimwaga juu ama uliwekelea juu ya maisha ya Mordekai ikaweze kuwa juu yetu katika jina la Yesu. Ikaweze kuwa juu ya kanisa, ikaweze kuwa juu ya nchi yetu katika jina la Yesu. Hii kibali Bwana itaweza kufanya magonjwa, ugonjwa huu ambao tuko nao, ukaweze kuagamia, ukaweze kukauka katika jina la Yesu. Na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kibali ambacho umetupatia, lakini twaomba kibali ambayo sio cha kawaida kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba ya kwa Mungu, mtu ambaye anahitaji na kibali kama hiki, Mungu wetu kaumbariki na ukamuinue na ukamtendee yaliyo mema na yaliyo mazuri kwa utukufu wa jina lako. Ni asanti kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Siku ya leo Mungu, kwa kushukuru na tuinua jina lako. Tukiwa katika wiki ya pili ya mwezi wa saba, toba ya kwa Mungu ukaadamane pamoja nasi. Na wakati makanisa mengi yanapopanga Bwana kufungua siku ya Jumapili, toba ya kwa Mungu, kibali hiki kita special favor hii ikaweze kutuficha na kuficha watu wako kwa utukufu wa jina lako. Kwa sababu tukifunikwa na kibali hiki, Mungu wetu, hatutaonekana kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, toba na kuamini. Amen. Mungu wetu apate kuwabariki sana. Niseme ya kwamba majaliwa yake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili tutaweza kufungua kanisa letu. Tunaendelea kujipanga. We have started the process. We have started to observe the protocols. Na Mungu akitujalia, tutaweza kutangaza kwa woro zetu zote vile ambavyo tumejipanga. Hii ni watu wa kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya. Tumeobserve mambo mengi. We are now doing the final touches, and the moment itakuwa sawa, tutaiweka kwa mitandao yetu na mtajua vile ambavyo tumejipanga katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya Jumapili, kumkaribisha katika ibada ya Jumapili katika jina la Yesu. Atamwambia vile ambavyo tutajipanga, hata kama ni ibada mbili tutakuwa nazo, sababu kanisa letu ni kubwa, hatuwezi kuwa na ibada moja, kuwa na ibada kama mbili. Tutamwambia vile ambavyo tutakavyoabusafu ibada hizi, na ili tuweze kulinda kila mmoja wetu unapojilinda na Mungu anapotulinda katika jina la Yesu. Mungu wetu awalinde, Mungu wetu awe pamoja nanyi, barikiwe sana, na Mungu wetu awatangulie katika mambo yenu yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Sifa na heshima, hakuna Mungu kama wewe. Mwaminifu, mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Sifa na heshima, hakuna Mungu kama wewe. Matendo yako yanatisha, wafanya njia pasipo na njia, na wafufu hakuna lolote usiloweza. Matendo yako yanatisha, wafanya njia pasipo na njia, na wafufua mifupa mikavu, hakuna lolote usiloweza.